Ni heri uwe na vita na shetani kuliko uwe na vita na Mungu. Sababu ukiwa na vita na shetani, Mungu atakutetea. Lakini ukiwa na vita na Mungu, hakuna mtu atakayeweza kukutetea. Hata akuwe mchungaji wako, awe mzazi wako ama mpenzi wako. Vita yako na Mungu ni yako na Mungu. Na nyinyi wawili ndio mtasikizana kwa hiyo vita ili iishe.